Hii ni Budaboss Live, malika kinuka, tunakausha and aspake. Kama kawa, kama dawa, mimi ni anka wako wa power, Budaboss. Hamuna malimu penda kujiachilia. Fenye na ife. Watuwa mazejo. Nimeingia ngori. Nimejipata ngori mtu yangu. Kuna madha mtu yangu mazee shei ni approach akaniambia buda kuja hapa. Wa madha mazee ni mwalimu wa Kiswahili na fasihi. Anadai mazee juu dara yake. Akipea na methali. Watoi wanaandika zile methali za Budaboss. Zimekorogwa kuruka. Watala na zawavinya ndeti mtu yangu. Yaliondoa na sipite. Iyo ni nothing. Zile vitu nimekuwa nikisema mtu yangu ndi watoi wameshika mesti. Oh, madha mekuja na niambia Budaboss, wewe umeharibu Kiswahili. Mimi, nimeharibu Kiswahili. Haka niambia, hey, Buda, in fact, unafauwa chane na Sheng, wewe piga mazee story zako na Kiswahili sadifu, vitu mbili tatu, na in fact, ikiwezekana, ambia mavijana wa mtaani, wawachane na Sheng. Kajuliza mazee tu wachane na Sheng. Wataniingia mtaani nisikie wazae wanasemaje mtu yangu. Watu mashinani wanasemaje kuzui story ya kuchore ya Sheng. Nilikuwa mashinani. Hivi ndio mraia inadai. Sababu kama mzee, nyanya yule hiyo shosho, yule utamwelezea vipi? Ukimwambia Buda. Sasa sema Buda ni nini? Buda ni nini? Yeah, kitu kama hivyo. Ama Ruambe. Nashangaa Ruambe. Ruambe ni nini? Sasa. Badala aseme wakatuonyesha walitushow. Walitushow. Sunana ameharibu. Ni kweli. Kwa hivyo tuachane naye. Ah, Sheng inaharibu. Anakuta ameanguka Max. Okay, Sheng. Inakuanga si kusungumzia watu. Kwa sababu kusungumzia watu ni lazima uambie mtu, ujulishe mtu vile inastahili. Lakini sasa Sheng ni kama Sheng inapoteza mtu. Kupotesha wengine wasijue. Hiyo lazima tumeende. Wazee wanasema tuwezane na Sheng. Unaweza ambia wazee nini? Yaani kwa wazee tutakuwa tunaongea ile lugha wanaweza elewa. Hiyo ni kupoteza hata watoto wetu. Juu hata hawajui kuongea Kiswahili sanifu. Kuhusu Sheng, Sheng ambaye tunaongea, naona ni kama inapoteza watu. Inapoteza watu. Kile ambacho watu wangekuwa naongea ni Kiswahili sanifu. Sheng, kabla hata ni kukataza ama ni kueleze, kuendeleza, ni kwamba ni lugha ambayo inatumika kwa wale ambao watu wamenajizika akili. Maana hawataki wamenajizika akili katika mafumbo fulani ambayo hayana uhusiano bora katika lugha nyingine kwa watu kuelewa wanasema nini. Pande yangu vile mimi naona hii lugha ya Sheng labda pengine kama iko na watu wengi wangeiweka kwa shule ili watoto waanze kujifunza tena Sheng. Waeke kwa shule watoto wajifunze Sheng officially. Kwa sababu sasa watoto wakianza kujifunza Kiswahili wanachanganya Sheng na wanaanguka. Lakini wakirudi mtaani unapata wanaongea Sheng. Kwa hivyo iwekwe tu kwa shule mara moja. The fact that hauelewi Sheng mtu yangu. The fact that unasikia ukiongea Sheng na kupita haimaanishi wale wadhiwa na inyimam hawafai kuitumia. The fact that Budaboss wakana tapa mazee story zake na Sheng, kitu kisikudanganya nikikuja kilami, nitakuwa nimeteveva. Kitu kisikudanganya mtu yangu kikuja Kiswahili sanifu, pia nitakuwa nimeteveva. Tuko na mastery yetu, tumesoma na tunacheza na level za kila mdhi, tukikamu kwa hiyo level. So watu wangu mazee wenye mnasema tutoi Sheng. Si at least niwaambie ukweli. Kia iwezi. Haiwezi enda. Ivaki mali tunelekea. Naona kila kitu itakwenda fanyika lazima ikuwe na cut-touch of Sheng. Nimeanza kuona ma-advert, kuna cut-touch of Sheng. Nimeanza kuteki ma-promotion, kuna cut-touch of Sheng. Pole pole wadhiwa na za kutii that is kitu neta Sheng. Hatuwezi ignore for too long. But ile tunagree. Nisafili umeshika mastery yako ya Sheng. Isikuwe upeke endo lugha unaelewa mti yangu. Utakomeji limit, uneza reach watu wa gani. Kuna watu uneza endea mtu yangu. Hawelewi Sheng, wanelewa Kiswahili lazimu kamu kwa level yao. Kuna place ingine utaenda,
jamaa hawaelewi Sheng ama Kiswahili, wanaelewa Kilami. Lazima uongee lugha yao. Kuna place nyingine ukitaka kwenda itabidi uwe na language yao mti yangu. Kama ni Kichinku, kama ni Kifaransa, kama ni Kijeru, lugha yote mti yangu, depending on mali unafeel unataka ku expand territory yako ifike, itabidi uwe na extra languages. Lakini ukitaka ku maintain local peke yake, hapo mtaani na base, maintain na Sheng peke yake, mother tongue peke yake, ama lugha yote moja unajisikia nayo peke yake. Au sio? At Freddy Budaboss. Twitter, Instagram, mtanimaliza. Facebook page yetu mti yangu, Budaboss Live. Like, follow, share ukiweza. Nipate maoni yako kuhusu history ya Sheng mti yangu. Na venye mwaga nimengangana mti yangu mazee kupea tu mpaka translation. Na hini saa, tuyo mazee nimemwelewa. Mti yangu mazee jo YouTube Budaboss Live. Changamuka one time. Subscribe, rusha comment juu itakuwaje. Website yetu ni budabosslive.co.ke. Next time mti yangu, itabidi tunakacheza, tukinditi nikaeba, tukimanuva. Hehehehe.